kitu. Huyo bibi anaweza kutumika uwawe. Nilifukuza. Fukuza bibi juni wa UDA. Kwa hivyo wale wasichana ambao wako kwa soko, mimi pia niko kwa soko. Bibi alikuwa mtu wa UDA kalamu ingi. Justina Syokau. Sasa ni Justina Syokau. Nimesikia kwa fununu kwa mtandao ati wewe sasa ndio umeamua kutuma ujumbe hapo atunamtaka. Mimi nataka Justina, hata kama kesho atalisikia hii ujumbe, tukutane na yeye. Ni kwa nini Justina? Ako sawa kabisa. Sawa aje? Kama kalio, chakula ya watoto, shepu yake, iko sawa. Hiyo. Kwa nini unadhani uko better bed kushinda Ringtone? Ringtone sasa mtu utashinda kwa gari kutoka asubuhi mpaka jioni ukule bibi ardhiki. Ukule hizi vitu zinaitwango aje pizza. Ati chakula yako umekula ya maana ni mchele. Alafu kuwe na nguvu ya kuchapa Justina Syokau. Na venye anatingizanga ni gospel lakini anacheza ni kama ako kwa kitanda. Kwani unakula nini yenye unadhani itamfanya ukue sawa? Nduma, njugu. Mimi escort situmiange mkate. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni chakula ya wakina Musalia Mudavadi huko kwa maofisi. Wale hawasimamishi mzuri. Hiyo mambo vipi wana White Media? Leo ni siku moja kubwa, siku moja amazing 2023 na niko na Nuru Okanga Maloba aka Raila Junior. Mambo vipi Nuru? Mambo poa sana. Umeamua 2023 ni madesigner peke yake. Sasa hutaki mtumba? Sitaki. Sasa ni madesigner tu. Mtumba nimeacha 2022. Nani anakudesigner na kisha uko smart hivi? Justina. Justina. Justina Syokau ama Justina wa Maya? Syokau. Syokau. Ni nani kwa wako kwani? Ni girlfriend. Nice. Nuru pato kiwa. Huyu Ringtone ni kama kuku, hata kuku afadhali inatongoza kwanza. Ndio inaanza kudandia mbio, iume kichwa ndio imwage. Sasa huyu Ringtone aliingia kwa Justina dakika 2. Songoja Nuru. Okay, kitu imefanya tukuitelewa hapo. Acha kwanza tumalizie hii, tutafanya tena. Si ndio watazamaji wetu wataongojea kidogo tu wasikasirike. Nuru, nimeona kitu ina trend. Hauko tena na wifi yako. Kuliendaje? Sasa hiyo mambo ambayo ina trend siko na wifi wangu ni ukweli. Na unajua mimi niko na msimamo yangu. Na mtu hawezi nibadilisha msimamo. The more unaona uko na bibi kwa nyumba na anaanza kukuimbia mambo ya UDA na wewe uko azimio na anakuambia mpaka siku moja nitakuja kukufanyia kitu, huyo bibi anaweza kutumika uwawe. Nilifukuza. Fukuza bibi juni wa UDA. Kwa hivyo wale wasichana ambao wako kwa soko, mimi pia niko kwa soko. Bibi alikuwa mtu wa UDA kalamu ingi. Justina Syokau. Sasa ni Justina Syokau. Nimesikia kwa fununu kwa mtandao ati wewe sasa ndio umeamua kutuma ujumbe hapo atunamtaka. Mimi nataka Justina, hata kama kesho atalisikia hii ujumbe, tukutane na yeye. Ni kwa nini Justina? Ako sawa kabisa. Sawa aje? Kama kalio, chakula ya watoto, shepu yake, iko sawa. But Justina anataka mtu mwenye ako sawa bed, mtu ako na pesa, nini? Bed ni hapo. Hata akitaka tushindenge tu hapo. Ni hapo tu. Unajiamini uko sawa bed? Hiyo. Nagonga hiyo kitu mpaka anasema twende lifu kwanza. Hiyo. Muluya. Ashindwe na hiyo. Kwa nini unadhani uko better bed kushinda Ringtone? Ringtone sasa mtu utashinda kwa gari kutoka asubuhi mpaka jioni ukule bibi ardhiki. Ukule hizi vitu zinaitwango aje pizza. Ati chakula yako umekula ya maana ni mchele. Alafu kuwe na nguvu ya kuchapa Justina Syokau. Na venye anatingizanga ni gospel lakini anacheza ni kama ako kwa kitanda. Kwani unakula nini yenye unadhani itamfanya ukue sawa? Nduma, njugu. Mimi escort situmiange mkate. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni chakula ya wakina Musalia Mudavadi huko kwa maofisi. Wale hawasimamishi mzuri. Mwanaume kamili ukunywe chai na nduma. Na tena mimi si most unipate na kunywa chai ya maziwa. Na kunywa kahawa. Unajua kahawa inatoa baridi na inasimamia.
Nice Nuru. Okay, tukimalizia najua unaenda bunge. Tukimalizia tu maybe nini unaweza ambia Justina na Ringtone pia ujumbe? Mimi nataka niambie Ringtone, wakati Justina alikuacha, hata yule msichana uko na yeye atakuacha. Badilika ukule nduma, mikombera na chakula ya kuletea wanaume appetite ya wanawake. Si unaingia kwa Justina dakika 2, dakika 1 umemwaga. Kwani wewe ni bata? Kwani uliwapata wakiwa Huyu Ringtone ni kama kuku, hata kuku afadhali inatongoza kwanza. Ndio inaanza kudandia mbio, iume kichwa ndio imwage. Sasa huyu Ringtone aliingia kwa Justina dakika 2. Ujumbe kwa Justina. Justina, I love you so much. 2023 ulisema ni mwaka wa kupanuka, na tukipanuka na pia mimi nataka nikupanue. Usichezee neno la Mungu nani Nuru. Neno la Mungu. Unajua alisema kupanua, anapanua mpaka. Sikia. Yaani mafanikio, wewe unapanua nini? Niambie Justina Syokau maandiko. Aenda asome maandiko ndio ajue Okanga ako sawa kwa kitanda. 1 Corinthians chapter 7 verse 1. Paulo anasema. Kwa hivyo hii mwaka ni ya kupanuliwa. Hii mwaka ni ya kupanua Justina sasa.